Ruhonge rwa urathi wa riera rwarathite mbura ya El Nino gukorwo kiambiriria gatagati-ini ka mweri uyu kinyagia kiambiriria-ini kia mwaka ukite. Ona kuhanura uguo ruhonge ruru ni rweheretie wagagu na gutheria ati mbura iria itanyitwo yaya gukorwo iri nene no ti ya gucungiriria hathara. Akiaria igongona-ini ria kanitha mwena wa Dagoretti, mutongoria wa bururi William Ruto augite mbura iria itanyitwo igukorwo ari ya kiguni muno kuri arimi kuona ni kuibaibia magetha mugaru na hau kabere kuria bururi ukoretwo na unyihu wa mbura kwa ihinda iraya. Hata juzi mlisikia tukawa na habari pengine kutakuwa na El Nino ambayo itaharibu kule, itaharibu mali ingine, lakini Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa lakini haitafika pale ya kuharibu. Mwaka uyu magetha ma mbembe ni matanyitwo kuongerereka na gicunji kia 45 harĩ 100. Tumevuna mahindi magunia milioni 44 ambayo inaendelea sasa. Makadirio yetu ni kwamba mwaka huu tutaongeza mazao yetu ya shambani by an extra 45% ambayo itapatikana. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tusirudi mahali pale tena, mahali unga inafika shilingi 230. Ruto augite thirikari iri na mubango wa kuhura njeki arimi kuhitukira tafarira cia bataraitha ya raithi niguo kugacirithia urimi na kunyihia thogora wa irio. Na hiyo mvua nyingi ambayo tutapata, pia tumejipanga katika hii short rains. Tumepanga pia wakulima watuzalishie chakula tena so that we have another harvest by January or February. Orege Danaga kunyururia mirurungano ya ngwataniro ya Azimio akiuga ndire umithio o wothe yareheire bururi kana kunyihia garama ya muturire. Akiuga mubango wa thirikari wa gutigirira Kenya iri na uhoti wa kwirugamirira na kuhunia a Kenya othe noyo njira ya kuhitana na ngaragu na kunyihia garama ya iguru ya muturire. Njia ya kuondoa matatizo ya njaa Kenya sio maandamano, na kama ni maandamano shambani, kwa sababu unga haitoki kwa duka, unga inatoka kwa mahindi na mahindi inazalishwa shambani. Hadwini Hakameme TV, Jitagugena wa Waduru.